Bururu. Bururu. Eh? Ah. Uziwa bururu. Ah. Boza niyoipa. Niuze bururu. Unari kutiwe. Bururu. Lega ndo batayire fo. Bururu. Ndi batake ngire. Batake ngire. Ndi batake ngira. Uziwa bururu. Ehe. Ine kwa mene ninariri. Ehe. Ninari ku Saudi Arabia. Bururu. Unari kuchita chani. Ninari nda kushanga kapenda. Kushanga kapenda ku Saudi Arabia. Ime rapu ino kapenda. Ndiya mene baga mbafishi family. Ha, ha, ha. Bururu kashanga kamozi. Hey. After 10 days. Hey. 15 bucks ya bugabu. Mangereka ndikuuze. Ine nari kuchita businessi. Na kuenda kusukuru futi. Ehe. Hei dapa nezo kuchaa PhD. Ehe. Ehe. Nezo kusita da PhD ni bad manners and insults. Niuze bururu. Niuze. Mange bururu na ambaka business hapa. Unamvera. Unamba business. Ehe. Nisuga manga. Nigeza manga pa city market. Unamba business. Business. Unamba sukuru. Business na sukuru yo geza manga. Manyere kandi kuze sikuru ni yamushe. Eh yeah, bururu. Chifukwa sikuru bururu ngati wapunzira. Aha. Uzangarana nzero. Niuze bururu. Mm-hmm. Kuri muntu winango bururu. Oke okay, isoro masikuru ya jamile tunapunzirako. Eh. Yeah. Matichas vambiri vanari na mangweni. Aha. Tuziba yakuti vakagamba. Mm-hmm. Oro vakambatize inari kumveka z. Oho. Paripe vuto. Eh? Uziba kuti sikuru na eve ni yamushe. Niuze bururu. Mm-hmm. Mm-hmm. So jamene tukamba ndiye jamene tufotogoza. Eyo jamene tufotogoza ndiye jamene tukamba manje tukamba chani Prime TV yagwira. Manje bururu mverako. Ndikumbuse. Eh samene twabwelera pano. Maka maka. Ni sikuru. Sikuru. Eh tufuna tupunzise vajavene angu vaina zero za mbwesese. Maka maka. Kuri ma teachers venangu vaina zero za mbwesese. Leka ndikuze pamangani ya ma teachers. Niuze. Bururu ine pamene niriri pano so. Mm. Nangara 1 year sinenda kusukuru but ni gora na uniform. Ni chan. Bururu ni kuenda kusukuru ni punzire ba teacher bali tatumito ba mutwe. Ha, ha, ha. Na masamusa. Hi. Wagongoresa musukuru by force. Serious. Ija amene wakambati ati ngati ni abose ija sufuna ufuna baitana tichani. Kamu tugeza. Iya ya kutu sufuna ufuna nikuvichita. Is it obligation? Ii bururu si wu. Oge jizungu ya mene iyo. Watita kutuko ngoresa tumitoga. Obligation. Kutuko ngoresa tumisamusa. Niuze, niuze. Bururu, mange isega ili tulipe ndarama yopweza. Haa. Na amba uyopa wenda kusukuru. Wani yes inenda kusukuru. Iyo matita zinigani ya umbwezezi. Bauzi letu. Chifuwa bururu jibaba ya kuti mwana umukongorese mabugu. Mm. Eh? Aga kongora aga ngoo bweza. Zapu kila umukirasi. Umupinda. Sanga bweza. Bururu mange eh? Mamene hapari nkani ya matita zi. Yani bururu wabwera puino. Da bwera. So iwe bururu. Ona waina. Ndi batagi ngira. Waina. Daina. Watu sunga puino washawa. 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 Wabuna wali betu. Wali andi samu bururu. Eh. Ya kutuko barangana so. Eh. So wali ingana na wajabaku tuko waona bana mapimpo munga mapopo koni. Baga amba kusega. Ya poriga. Iyai. Kuma shawa. Ni mamuna. Mange reka ndihuze. Pasukuru bunu. Pangani ya sukuru. Chamele tufu nukamba ni chaguti. Wose wamene musonjera pa window. Aha. Kwa TV window iyo. Isega hiri ure muturibe. Aha. Tunge na ure niku bedroom. Maga maga chape TV ngati niku bedroom. Bauze. Tuange na trespassing. Munumba mwana. Muri branji. Goma yakwira yakwira uzi wakuti twakuye wanimwe twakuye wani goma twabwera goma chintu chikuru ehe pamene twabaye wa vabantu bafunika kuti bazive chamene twabwerera ko chamene twabwerera ku Prime TV sure chikuru ni chakuti tuzangara pamozi twakwi ku Prime TV twamanga twamanga panja twamanga munzi munzi tone bururu wenze bani tumiza mona bese uzamtumiza bashawa bapase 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 Nezi wani tumiza mwa. Wapase. Lega ndi wapase. Lega ndi wapase. Muri praji. Ya girai. Bye bye. Ii numoni waba shawa. Numoni waba shawa. Waba shawa bururu waga kupasa mwoni so. Ungara wani wiki. Kumangyaro sambia panji kunu kila perfume. Ero inengati nifuna chita nani kulipira nyumba. Ii. Ni maenda kuposha wa shawa. Ni kwa sira. Kari kumaposa kamozi ni 50 pin. Ni mwoni. Ni kamaposa kari 7. Fili fifite. Ndari fila na nyumba. Uziwa kuti murusaka simu vuta kunkara. Ni patari. Ni kuziwa chape chibemba. Eh. Uga kumana na mtu. Uza bwela chape. Ashani boy. Eh. Shaniko koini. Haba manje na bwela pa koini. Ni koini. Ah. Ni koini. Ili pa koini. Uziwa jina chitika. Ah. Bururu. Inebani chitikira voipa. Ni uze bururu. Mwamene nina gonera pa 2020 December 2010. No. Parani pa 21. Pa 11. Pa 11 September. September? September, eh. 2010. 2010.
Bururu ni namu wakamene baka mbati yamene waka mbati piriton. Kasaka piriton. Na 25 kg ka piriton. Hii. Kupukena kuhuga mairo. Kuhuga bururu nishineze na ndarama za mene muka mbati za kudara mwenye. Za kudara. Ine ni nyamuke bururu nga kule vitumbua na tumitoba mutu. Wala nisega. Ati nzuti. Kupenza tukuli magoini. Wala chinja. Bururu ineweyesa na tiga pena nikaone kwa mudara barupia banda. Nime na jona pukerida kufamu. Wali kufamu? Nizona. Pari landi rodi winangu. Shimule. Shimule. Kuma vintu vichinja. Vichinja. Eh? Ali ku Ethiopia hapa. Anaenda. Eh? Eh? Ati summit. Gani ya suguru? Gani ya suguru? Kuma suguru ni yabwino. Ni yabwino. Suguru mwamena hili ni. Eh? Nangu sindi undi wa pounder. Eh? Upeze kana pa Facebook. Univangati mameni marandi roti mameni wapeze kako pa. Kuma suguru ni yabwino. Osi wakuti onari wafipa. Wasweta na kusweta. Suguru. Eh? Manje sewa nzako tuchoka pa black. Tuenda pa dark black. Tukachoka pa dark black manje tuenda pa grey. Kuma suguru ni yamushe. Yamushe. Na kutagi ngayi mapunzisa. Eh, punzisa. Wandi kumbusa. Kumbangani yamene tukamba po ni ya prime. Ni ya prime. Gairi yamene tukamba program yamene yamba. Yamene mutamba window hii. Yamene mutamba. Yamene aseguka. Prime TV. Bauze pururu. Iri pena mashawa. Iri pena mapipo. Iga gwira. Ya gwira. Natu pururu. Iru evaire ta entertainment. Entertainment. Education. Bauze pururu. Sensitization. Ya gwira. And if you want to advertise your product and the good. Niku utiku inangu. Ni prime. Prime TV. Ero pururu reka nikuzi retu. Kuriba tamena wamene siwa siwa pamena ipinzika prime. Bauze. Iwe ipeze kapa yinde kuyawusi. Pariji kwepe. Pariji kwepe. Manoni. Ile pururu mangwenu nesina yo parati ningachoke mangwenu. Uzi. Naka kumutima kuchoka. Kairi ya ugachukwera so. Umvira munga chikuchita. Mutima unali wachoka. Nesina pisha. Kupisha mutima. Kwenda kukwira pururu. Mange mvira. E pururu. Wama kwa Prime TV. Pamene tuka mbapa so. Kuribatia ini gurisa kantemba. Kuribatia ini ni gurisa mapopo honi. Bause. Oro wa mage manga wa mage mariposa kwa mene. Uzi wakuti manga ni fashion. Ni fashion ye. Kosa sega mundo kankara na manga. Ni fashion. Ha basimai wabwera kwa hoti. Wabwera hoti hai. Wabwera hoti ku fashion. Manja ngati sindi wapunzi la ulina manga. Inga mankara bugati. Ungare sindu wapunzi la futu ungare na manga. Eh. Anishi mafuto ya kukonga. So manja pa ni suguru jabe. Suguru. Eh. Bururu oro wuti ungare na manga wenu mga mwamuni Bejiri Jonse. Maninga unapunzira. Uzamvira ati boss. Oho. Suguru ni ya bururu. Eh. So wani uzamata boss wa mena wa itana ati boss. Eh. Nishi ni wapunzira. Ungangare o boss sunapunzire poe. Iwa ni uze nkani. Suguru. Eh. Ero ya meni ya nivesa mushe ni ya kuti. Manja pabaka mbaba chinja yopunzira na mwe. Securitation chani ungu. Securitation ni yizungu. Securazi. Securazi. Iya mene yopunzirira. Yopunzirira mwa. Wai jinja bururu. Wati jitundu. Manje uzangara jitundu. Ngati ni murusaga ni jinyancha. Ngati ni sause ni provisi ni jitonga ya jata. Tuwabora rimwi. Ya jata. Ngati ni kuko uguwamena chogira nyambe. Wanyambe kamena mani Moses. Ni wafipa mnyama tawi. Munga wanamulo wai. Moses. Uzi wabanduwena wanatari niti mkufipa. Nizone. Munga nyambe. Nyambe. Moses nyambe. Murozi. Murozi. Unga dabareko kuko pakutana kamera. Alisirisiro. Ona. Ona. Asegerera. Agambo kuseka mucho kama papu kama munga. Sure. Ona. Manje bururu. Bururu. Pangani ya suguru futuzi wakai. Ya segura. Waiweze pa segura. Pa segura. Urobure munaiwe. Uma sabahira. Appetite. Ulina toko time manigi mwaka. Manje mvera. Ero futi. Kuwama kwa mene kwa wama kwa suguru manje. Waga mba kuti. Uya mba ya be suguru ya mene tuka mbati. IT ya. Wana bangono bangono. Wama kukunzila. IT. IT. Information technology. Information technology. Technology. Bururu voti ni gati nika vima kompyuta. Hii. Kukwira magama kamera. Hii. Unawa unawamene vati nikira washawa pa kompyuta. Hii. Waji tamunga nika mashini. Vamene vijaba punzisa. Visambila kubanda. Viamba. Kuorofea. Ya uro mkretu wana. Kuyambila kukretu wana uorofea viriko. Ero voti ya mene baka mba bururu ya kuti business studies. Entrepreneurship. Wasati uzo cha mene chenze univa pa bururu. Yo puzira we mawezi uma yachosa. Iwa nina pa undarega ni kugambira na chizungu according to protocol of procession as we proceed in the programming of programs. We need to take precautions. Nile tapi. Ni chizungu hiyo. Nanga chibwera bwera ya. Kai nari kusevera na David Livingstone uzo tunati same class. Oho, David Livingstone. Ine David Livingstone na bashawa. Sanari nzero bashawa iwe kugera ku mozi na majini line. Serious? Bashawa. Nanguri menda baradi kubachonga baticha. Ero ngati mkara sisibarimo wabachonga present. Ero uzi wangati ufuna kutiba teacher wasazuku ona ona maningi. It's either wangara pagati. Oro kumbuyo. Ugangara kumbuyo wazaku onere. Kari kumbuyo nguwa vikopo. Kusogoro nguwa banzero. Pagati ni wajawa pagati. Unapa unawe. Ndiku iwe ni napunzira ini. Nangara zeke sila zose zuzi chosu. Vela. Ero ngati ufuna kuti wa teacher wasazizi ziba kutulipo. It's either you become hoti
or less hot. Ungara ya pakati na pakati. Na yu ndi wapoza. Niji zungu hiyo. Andi wapoza. Lega bashawa wamene wanali. Yu andi wapoza. Niguza. Bashawa wameve. Panari sukuru bururu somu. Oro ya beja amene waka mbati majini lai ni wabachonga. Remender wabachonga. Example wabachonga. Eh? Kuhimi ajape kwanja. Uta wabaticha wabachonga kuda. Bashawa. Bashawa. Nipatati. Uwaziba yu. Nipaziba. Eh? Wanare mba. Example ya tunarimba. Wajera tishawa wamene. He, egizamu yamene tunalemba bururu. Tunaripoti wamene wakamba 100. Wewe kuti ya 102. Ah! Kuti yena kumose na makavazi ya jiabili yonse yagu ya kupepa. Bati bururu. Nibashawa. Nibashawa. Kani ya sukuru. Kani ya sukuru. Mm-hmm. Mm-hmm. Suwa na mazimai manje chifuwa changani ya sukuru bururu. Mm-hmm. Wanambo ufaka konzeru kufashon. Serious? Kairi kuliwena ngo bachawa kutara wakuti. Waka powder powder so. Wao negamunga babachita imbamu. Ah! Imbamu nje jani? Ije ya kuti yamene mama chita ngati oromuntu wa mwarira. Wamu pita chita vimangwara kuta saore. Oho! Kuri wazimai wakuti waka powder. Iwe! Wamu faka mangwara kuta saore. Asaore. So sama ora minako? Siva ora. Banka na monumenti? Ah! Ungara! Uenda umuwa na soto upunda ti uyaripo. Badi kansa anayenda kuta. Ndiye imbamu. Ndiye imbamu. Manje kuri wazimai wena. Niyabu imbamu. Niyabu inosukuru. Iwe fosu nafisi. Oho! Nina pounda. PhD. In Bati Manners and Insults. Hii. Mm. Eh. Kairi uzi wakuti munduo yonda. Mm. Na munduo ina. Ngatufu na kubanyoza. Ufunika kubasi ya nisa. Aha. Ehe. Ndiye manje. Vera. Nisukuru. Nisukuru ya mainsa. Ya mainsa. Ok. Munduo ina. Eh. Ufunika umutu kwa nago na ulemu. Ok. Afunika vikuru vikuru. Oromu ndoza umunyoza vikuru vikuru. Ok. Oyo ndani tungono tungono chifuka gairi. Ndito wamena anga kwa nise unyamula. Aha. Niji mozi mozi mundu. Kwa mamele uliriwe. Ufunika kutuka na vikuru vikuru. Na ulemu. Na ulemu. Ehe. Ine kwa yonda. Unangukunuza kuti. Sunga kambia tindu oso goneze. Kambia ndimwe oso gonezega. Oh. Ukonga na chabe. Bote ya mene niri. So iwa mene uliri ugo kusweta ugo. Na ine kufipa. Iwa nifunika kukupa saule. Nifunika kukamba bachizaero. Ine unganita ane chabe blaki. Paripe futu. Nisuguru iyo. Tuka baba sukuru. Ndiku uza. Iwa unapaunda. Jinapaunda. So mga ngani ya fashion uka mbapo panje wazimai. Chifuwa bururu. Mairo wina. Ah, lero tulipa sukuru gai. Chifuwa zauti ni fashion. Nisuguru fashion. Lero, wawana uri tilibi nsapato. Kuri manje fundu wamene wanga. Wamene watu wandani hapa. Kusiti market wa manager tu wandani. Oo, uka mbaba Maia. Maia. Maia, eh. Ni Maia. Gaison. Hia, hia. Hia, hia. Hia, hia. Mati kulipa zina. Gaison, hia. Kairi, usi wawana kuja kuchaina. Weza kuchaina. Weza kuchaina waja. Kuchaina weza wa itanati wa chuinchwa. Kwa njitu. Chuinchwa nchwa. Santu ngu. Kwa chui ya menga nchwa. Kanja. Chuntu ncha. Kwa chui ya menga nchwa. Ya. Ayua. Bururu. Hey, bururu. Sentence ya menunga kambi ati 20 letters or 20 chani. Mwishu Chinese uka mbaja. Nishuwa series. Serious? Ah, nasi Chinese ni japu kino. Uka mbaja. Nishuwa series. Oro uno kambi ati. Wanyambe. Vera. Iwetuwa. Vera. Iwe posa hako, nika nipoze, ni nani kuhu? Uke kuleke mtu panja posa hako. Nika nipoza hiyo. Yeah, yeah. Okay. 20 sentences. Ona, nga tufu na kukamba kuti wa bossi wa Gerard Shawa. Nizima tupasa 50 pini. Mwi Chinese ukamba. Wasirisa. Kulipe na kufutika. Nase uo na matuima Chinese, tunga na chape tufupi. Kaya tulipe mafutu. Oho. Ni straight forward. Kumbu yo bururu. Munga unapisa track. Shapeless. Ni sukuru yonse. Okay. Gani ya sukuru? Manye bururu tukari pekwenda kutari. Basi timu kuru bati still mo bana tupasa kwa uniform. Ma uniform amene twavara. Ni baji timu kuru bana tupasa. Tupunzira night siku. Tupunzira night siku ina ni grade 2. Apa ina ni cha prepared preschool. Ari mu preschool uyu. Maye bro yamene chivuta. Kusika ili jayo yakuti watu punzisa usiku but watu punzisa ti good morning. Mukagumana mu class ni good morning but mupunzira night school. Ivuta ija. Ivuta. Eh ninavera hapo kuri baticha bene ngo baje. Sema geography. Ora kuverenga newspaper sunga verenge muzuba. Kairi unapunzira night. Night square. Ba kugwira isa no offense. Isa no offense. Kuverenga newspaper muzuba. Ora kuzira night. Ora kuti yakuba kuzira kuti ya museteseni. Ba kugwira. Chifuka kairi upunzira usiku. Uzi wa group pametu kwari bongana kwari kukamba nkani ya sukuru. Tuuganizireko na banzatu. Na banzatu. Uzi bana manje kuti nkani ya security guard naive ufunika sukuru. Maningi, maningi. Ifunika sukuru. Ora yabe kusuka mambare. Ufunika sukuru. Maningi. Unga endo sukira mambare uyu evire na. Uzaka mbana ichi tundubanchi. Katusuzi wa jisu. Wakumbuka po cha evire na. Namuewa sukuru. Oh, yu nao ndu watu chawa yu. Namuewa. Uchawa tuwa kutuzaka kukwilisa yu. Namuewa. Wakumbuka po cha evire na. Ufu na ndi kumbuke ndani. He? Kumbuka kwa mbili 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 unga kumbuki. Ukumbuke kwa evire na. Ndiza kumbuka ndani. Muzungu. Wakambowe. Wakambowe. Ni sukuru. Ni sukuru. Uzi wa bururu. Munga ngani yawa security guard. Purizi tentu punzire.
Ona bururu ugangara ndi wopunzira ndiwe security guard. Mhm. Ije amene baga mbati nangu mosikito wakuru mausiku tu itanati mosikito biting allowance ufunika kulipiriwa. Oh, oh. Manje nga tufuna punzire how can you kiremu that pay me some extra allowance which is called mosikito biting allowance. Uzaga mbapu anji na musu. Ndiwe genius iwe. Eh? Iwe. Ah, ni uza. Pari breni hapa. Pari breni. Uwana so, mbapuina ni masu. Uni uza kuti wose baga maroni. Eh. Bafunika maziba pasa allowance. Allowance. Wa mosquito baba. Biting. Biting. Allowance. Allowance. Second. Mosquito biting allowance. Second. Yamine tuka mba kuti. Which giraffe? Risking allowance. Oh. Kutaka uzakuti. Which giraffe? Vera. Which giraffe? Fwiti. Oh, fwiti. Eh. Fwiti. Uzi wakuti wajabandu wamele sewa kuona waga Murwanda. Eh. Wama ona fwiti usiku. Oh. Ni risking. That's why ni nao na uja mnyamata uja. Uziba. Eh. Anaika prezima. Eh. Wa mamba pa TV. Pamumba pa TV oraba mamba pa TV. Pamumba pa nyumba ya TV. Yokoma vandu ndoweje njera. Ufaka mfite zikapwera kuti zimurowe. Zitamba prazima TV. Vashawa. Unaenda ko nyumba kwa vashawa. Pari ma prazima screen ya 6. Mfite kufika bururu. Ise je kuti ngene mu nyumba. Ya iba. Itamba Prime TV. Yatapa kwacha na kuti. Konse ni Prime TV. E Prime TV. Ma tani yose. Prime TV. Ah vashawa. Ni mapa. Unamvera kwati vashawa vadwara yo. Vanga dwale vashawa. Oh iwe. Fire. Holy God. Wanafaka Prime TV. Eh. Kairi uza pati mfiti ya fika kwa. Ya pwina peza kulija tiona kamba ZX Express. Fiti kwa kwa mbipa manji. ZX Express. Ili pa Prime ZX Express. Ah. Ya faka iwe mfiti iwe. Prime. Ni patari. Ni sukuru yonse. Ni sukuru. Kulipe sukuru nga vichit. Sunga vichit. Tukalipa waka muronda. Tukalipa waka muronda. Iwe mene tuka mba kuti witchcraft risking allowance. Wafu nika kutenga. Then ya number 3. Manja wichi kila futuwa zate nga pukaji. Chifuwa zate wako manana mfiti. Wafu nika kuwafa kila kusalari. Oh. Eh? Wafu nika kuwafa kila kusalari. Then inaina nguya mena wafu nika utenga. Sleepless. Allowance. Night allowance. Siva kona bajabandu. Niji sungu jamene nika mba ito. Niji ita paraphrase. Analyze. Articulate. From the book of sensation. Ah. Iwe. Lega ni panduruse. Wapanduruse. Nuna punzira ine. Suguru. Chifuwa bururu. Sleepless. Night allowance wafu nika kutenga baga muronda. Siva gona baja bantu. Bururu? Eh. Umaganiza pati. Nimaganiza. Bururu nga tiguri shito yodura baga shito yonse. Ni yao security guard. Ni chani chamele siva nga kutengeri warandiro. Waendo nkara wa special. Vashimule. Assistant. Nina mvera hapa wale mbari mbatu mapepa wafu na kuni itanaka. Vashimule. Eh ati haji gaba upwere guno. Na tombo anarigo o sweater boss. Eh unga ukabau za titombo anarigo. Eh. Kairi usi ba chamele nima ukondela. Eh bururu eh. Nijaku chinangu tuye enda so tulibabiri. Eh? Utapwa bantu bao nako iwe ine siba ni hono. Tunapangisa congestion maso iwe. Utapwa bantu bae nda wanipunga. Eh. Ati napunga chijani ichi. Eh. Ati ndine muntu. Kufipa. Kufipa kweka kweka bururu. Mm. Tukumbuke ngoni shua. Tua papa. Mwamene watu kumbukira washawa. Washawa. Eh. Na jitimu guru. Na jitimu. Na manager. Ati nani? Eh, Gaison. Gaison City Market. Eh. Na bare venue. Maia. Tupwera. Tupwera. Eh. Eh. So upangani ya sukuru. Tukaripaka wa muronda. Paka muronda. Tukachoka pa sleepless bururu. Kuri inango. Bururu muzago wa gona. Iwa muronda. Iwa wasi ya wama damu wago. Na vana wago. Na TV yago. Wando kuronda TV ya muzago. Ere wago pasi ndarama mapepa. Ah. Eh. Wago pasa magoini. Oh ya mene ina puira magoini. Magoini. Jamine chile ngesa nishani. Suguru. That's why ni nani kuona wajawanyamata pa city magi. Suguru. Bururu muntu wa sobai. Eh. Kusoma kuti nilikuti ku city market niende nifuna enda mtown. Eh. Eh? Kuibara city market. Kuibara city market. Au nilikutati ni pa city market. Eh. So anifunse ine. Ine kai inachita chifundo. Eh. Kai ameneze pa mbuyo nata sine zibako ku town. Eh. Ka town ngati nikuti. Naka kwenda pale mnyamata enze pa mbuyo na ine. Eh. Wanda kumuza ta iwe katufuna kuti nikuze kuti town nipase ka coin. Nilipire. Ni sukuru yonse. Aha iwe. Nzeru ni sukuru. Kumuzi kumpasa tabe direction. Kuti town iliyo kati nilipire. Nilipire. Coin. Ah, but sukuru ni yabu. Kuma bantu nimo jenje rai. Ola basa wamene uona wakulisa mniloda, wakulisa impa. Nisukuru. Eh? Yamene ivuta. Banaenda kusukuru yoku kulisa jabe impa. Eh. Baja wasa wamene wakulisa boa. Eh. Wasa wakaona ngati mashawa ya mbakuloka. Eh. Ha? Mashawa ya mbakuloka. Yamene choka nichadi, niboa. Niboa. So baja wasa wamene wali mboa baja. Basiba. Ni timing. Ni timing. Ni wali musukuru ya kukulisa. O masukuru. Oro saraula. Nibu ila pa saraula. Nisukuru. Baja bari mu department ya bwanje ati manufacture ni batabo aba bama kusaraura ngati kuri mundu wa zero bururu wamena nayikonka maningi sukuru ni igo
na street vendor. Bururu shima start a business. Shikaona chimvura ya roka, chagura maambulera. That's why leoneza pesa kuni mashawa kepo. Yose ya napira. Chifuka ya chani, vista da business. Business. Vikaona zuba ya choka so, vendo kula tuma vesti figuris. Igo iko. Igo iko. Suguru. Eh? Iga pita pita chape bururu, ukaona chinimpepo, vambo ugurisa majuzi. Season of business. Eh? So vamene tuka mbani vaguti, vamene mutamba polisi. Vauzi. Ngati muna business. Don't go to any other place. Bring it to Prime TV. Vauzi bro. Najizumu tuka mba. Maga maga pa Prime TV. Maga mbati negotiation ili kwa. Kuli uja tinani, bendi nani, banda. Banda? Aguli jero. Jero. Jero, jero mutonda wakanto. Mutonda wakanto. Mbera kukamba. Aga amba kukamba so. Ufika jabe ku Prime. Uza peza uja, wamina ili pa reception uja. Beautiful. Ati ndani zina ati habigero. Habigero hai. Ati habigero. Anikalibe kumuzi bazini. Ni habigero hai. Ni habigero. Manye, ya mene yosina tukalipi wenda utani. Bururu ngati muntu wa muitana ati habigero. Aga ndokura, saka ngara, abi umani o abi grandfather, grandmother. O habigero. Habigero. Aga kura zankara habigero. Abi ready. Abi ready. Abi ready. Aga gota. Abi ready, not abi ready. Abi ready. Abi ready. Aga gota. Abi grandi. Na zina ena nguwa. Ukafika pamene paya parisepusheni. Pari habi. Uzamu peza. Habi. Gero. Bururu ya bemoni weka weka. Ni to drink. Serious. Ugari bewona yero. Upeza to drink. Yero. Yeah. Matonga. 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 Ni matonga. Bururu uga mulangana ya beso. Uta wona na kuona chapa. Aga kuida mutumoto ziwa chapa ni 50. Ni 50. Chero. Sasova. Sasova. So tuka mba kuti muka pwela ku Prime TV. Bauze bururu. Mwafika pa mene tuka mba pa Indigo House. Muga ngena pacha. Maga maga. Nguli vikwepe. Maga maga. Vitatu hai. Nguli vikwepe vitatu. Vitatu. Ni kusanka po jamene jase guga msanga. Na kungena. Na kungena. Na kutini nga pa 12. Pa 12. Muga figa pa 12 pacha. Museruka. Chise guga. Mwarangana ku right. Mbegeza. Jika se guga jabe pa 12. Mwajoka. Muzaona na mpigi cha. Ya mui itani na kuitani. Prime television. Era muga figa. First door. Ni nukunoku nuk, nuk, kinga. Ni kunoku inga usangena jana. Uri betere si passing. Unga ture tere bomu. Unga ture tere bomu. Nyamata siwa jairi. Kote bopro ku bomu la niga. Ni kufiga pacho zanu kinga. Kongo koko. Baza kusegurira. Baza segura. Pari rumipando tuwa pukino bururu. Tuwa pukino. Uzwa rumipando bururu. Tuga ngara. Pati rumipando tuina kutuwa. Tuta tumipando. Wame lape zika nana tuchape theo wa Audi. Ni Obama. So uga mba kuti wa shawa. Wa kazi ni wa Obama. Bali na anointing ya Obama. Ai. Suzi bai. Oh. Uzi bakuti Obama ndine nima mugira ndevu. Ah, uone ni kumbusa. Every after 2 weeks, nima henda kumugira ndevu. So nenze kwa after 2 weeks. Apa nenze kupasa na moni. Mancha mechirengesa ni chani. Alipe umugira. Chirengesa kutu wende kwa Obama ni chani. Sisukuru. Sikuru ndia ire. Kai uzi wa, bururu wa mene tu wende. Olo ufianta jabe mtu pimpo kumufianta so. Ufunika education. Education. Ni ya mene tuka mbati cosmetology. Tifuka kari ungafianti se. Why wakapimpo ni kafya ndachepa ngono. Iwo fiantisi. Heri shikini na mareas. Iwe nduza kuchaya manje sukururu. Sukururu. Sukuru. Ni uzi. Shikini ina mareas. Mareas. Kuri yamele tu gamba out there. Yamele gamba out there. Bururu hapa so. Pako kufya ndapaja. The inner area ija. Sifuni. Oh, nini sukururu. Niwa tinye iwe. Uni vesa pino zenda. Ikangare nirike ji. Ni uzi kaji. Nina punzira na mashawa ini. Nani pamozi. So nani ugamba kuti. Chintu chikulu nita kuti Obama. Ni mamugera ndevu. Maga maga. Ni kamugera ndevu. Kwa mene kucha. Niko. Nankara Obama. Bururu. Na vila titoilet ya Obama. Bururu gangena so. Uone kamunga ndia kukicheni. Na nyusi pepa uwele. Uri mjimbuzi. Umvila na appetite. Jimbuzi. Jikuza ti city me. City me. Jimbuzi. Maje hurikutini kakuti. How many minutes? Jikuza ratu. Ngani 15 minutes. Iga wana. Jikuza ti stand up. Obama. Suguru. Ni patari. Ni suguru yose. But mastokeni. Naona kutara vena angubaku mgila mastokeni. Bururu. Aya mastokeni. Imozi wana nikurira ni mashawa. Ine wana nikurira na ine. Ni wa Gaison. Vama iya. Imozi ni chitimuko. Sure. Revenue. Revenue. Ana nikurira ko. Revenue wapa city market. Ana nikurira ko katai. Revenue manager. Aya wamene ocha. Okay. So vamene tu gamba ni vakuti. Ndiye vamene tu fotokoza. Ewa vamene tu fotokoza. Ndiye vamene tu gamba. Apa manje ya kuira. Niku tu. Apa niku Prime TV. Vera bro. Bururu kuja kwa vene tina nikuchita renti kocha. Tusagambe mafutu ya vena. Na wazani kumbusa mafutu ya vena. Ise tu gamba uti Prime TV is the best television. The whole Zambia. Uziba. Bururu karangana chape bino bino. Nangu mareti chape mareti chaji. Oro unaga ntemba. Oro ugurisa parafini. Oro ugurisa onyoni. Kutanta uzakuti ingatuliko na gangono.
Ulina parafini. Uko kambi kapa Prime. Ukureta ujita advertising on Prime TV. Very cheap and is rewarding. Uga, bruru ni kutuwa mene siku ila Prime. Ero wani kumbusa. Patime ya Christmas. Unaona vene wenzo chita. Bruru. Awa wantu wanapu ila chape kuti chita empower. Nangani bosa. Mwatu wanapu ila kuti business. Bruru. Wanapu ila chape kuti tungarepu ino. Uso mipando sisi maoneka oneka izika. Zinye mbuga. Mijero ose oyu. Mijero. Mijero. Pari positive. Pari positive. Bururu. Ona. Ona. Mbena manyefu. Mijero. So tuka mbaguti pa Prime TV. Kuchita advertise is very cheap. But futi Prime TV chifuga itambiga kuri konse bururu. Bauze bururu. Bururu upete mutauni ni Prime TV. Ora pa mariro. Uta pa mwine wamariro haibara kuti ana mariro. Kuamba kutotera hata mba Prime TV. Iwe. Pa mariro kwa. Hei kuri mashoa inangu ya mine tambika wa Prime TV. Ya kutu kwa itamba bururu. Ola uripe ndrama. Umvira munga utunandrama. Ndiye ija tupite pite. Wapwela watia vitumbua vavene. Umvira tunandrama mutumba. Bururu, kasi uripe. Bururu. Kuri ija tu okisijini. Oki. Okisijini of democracy. Aha. Okisijini of democracy. Chika kufunsa chizungu so. What's the pandalization of the increasation according to declaration? Ai, bigamba. Uprime TV. Bina pounda. Kuri vizungu. Not chizungu chija. So, sir, what question should I ask you? But in chini watch the interview. Ah. Wera ku Prime TV. Wera ku Prime TV. Okisi chini of democracy. Ya, bina. Bururu ugamba so, mushe mushe. Osa ti studio ya kutu ugangara mu studio. Buru mwita ufiantana. Muta ufiana kuri pesi pesi. Manje muno nga tufu na kuyenda enda. Okay. Uyenda enda. Ngati unai jamele tukamba mimba munga yanga ya kuti. Iyenda inyanganya. Wega ni inyanganya. Iyenda inyanganya. Iyenda ni mimba yonse. Ni bashawa wonse hawa. Eh? Batusunga. Ah, batusunga bashawa. Ero kati pamele teze Paulova. Pamele batusunga ni bashawa. Bashawa batusunga. Nakambobe. Nakambobe. Manje bururu. Constitution. Uka mbapa buwati. Kati lipa education manji. Education ni la constitution. Uzi wa bururu sometimes they say speed kills. Eh? Speed kills. Yolo chosa kutimaweti uh-huh. Nazi. Tenze na washa wa kusukuru. Kutate uza kuti ukatamanga. Ukatamanga maningi. Usamangarira. Ni uze? Iya mene waga mba kuti constitution. It's for the better for the people of Zambia. Umbero, kutanda uza kuti mazambia ni wamene, wamene tuka mba kuti mazambia ni hapa. Waga chitika kuti wachitika pwino pwino kwa. Wamene wapeze kawaza chitika pwino ni wandani. Ndise wamene? Ijani constitution. Chizungu, niatu. Niatu. Kutanda uza kuti mwamene tufunika kungari na pwino pwino. Mwamene tufunika kusungira na pwino pwino. Tungare pati? Pamozi. Pamozi, ingare mupepa. Manje ya kuti lero wauka, iya hii. Shishani. Tegani vantu wapase ni mupata. Wapange constitution ya bwino. Nizona. Uh-huh. Ero manje kuriwa aja. Wanzatu. Wama vaivara every day. Uh-huh. Wama sign language. Mwatibarima mkonstitution. Buru iwe veni baba. Uzi wawaka pendati yao many languages ya Zambia. Wama siyapo sign language. Sign language. Nijani. Sini zibanga ya nganichani. Sign language guide is a part of Zambian language. Uh-huh. So manje ni province iti ya meni waza pakapo uti ingari local language ingari sign language. I think it was. Apo tufunika kungena po maningi. Tukufunika tu. Apo tulipo. Tuzanga napo. Chifugwa na tulusaka. Maka topgana na hajika. Ehe. Hajigapa. Ah, topgana. Hajigapa. Topgana. Ah, ni fatari. Bururu. Bururu, tia, leka tuuseba ntuchirungamo. Ehe. Chifugwa. The Bible, na Bible igamba. At the shall set you free. Ni wedi kwaji. The truth. The truth shall set you free. Kutanta uza kuti bururu. Gatuka mba jirungamo. Ni shifintu fose vizamu kwenye ndira. La pwera inda. Ya kuru maenda. Inaone. Inaone. Na pwera, unga pukangile antuwaranga na? Bururu, Kutata uza kuti bururu, uko kwa mene waenda, waenda kutina iwe. Isiye inda iyo, isiye. Kwa machikuru bururu nita kuti, mastoke nisinawashi. Uzi wa kuti mastoke nisinawashi bururu. Sunawashi mastoke? Sinawashi mastoke. Aniruma inda ile. Ya kurumba? Inda aniruma ile. Manjoli na chani na iwe? Inda iwe. Aniruma nisa mbukulile. Sura toka magazi. Bururu. Yani rumira uwinda. Sura toka magazi. Sura toka magazi. Kazi panya pangoro pangoro. Ai. Sorry. Okay, uji.
Ode udana simba. Inadie. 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 Uli pa fasting. Bururu. Uli pa fasting. Nega nikape fazona. Si fasting. Unga unasira kwa nyumba. Nega kwa nyumba. Uza pwerera kwa mazapuka. Warira mutonga. Mawe. Mawe. Kalito ya murusa ya nifuta. Papa yiku musi. Agapa. Sitiri la. Sitiri la. Nango bashika ndaramba. Basize tusakira ndaramba. Sakira ndaramba. Akuru uyi. Marega, ninao na pwene bwo. Mundu ungena wamene tukamba bima shop vikuru vikuru ivi bururu. Hm? Kugura ya be bururu matishu ya 7 million. Ayapeleka bururu. Iwa una njara. Ufuna fanya vipini utimuzabe suma ya kapeni. Umajini baba ide. Wenda kukura tureza togera na ta pendevu 6 million iwe na filipini kuvuta mudu bururu kungera ya pevuja ututomini na pamina utumachadi tumahanki utu 2 million iwonga ama siguru ni ya pwito siguru ni ya pwito eza kukamba ile topu ya ratie tuende kusukuru waenda kukwira manje inswa nani kukamba ini tia tiende kusukuru bize kukanzi nga viwaya waona manje kwa mene tuwa fika kwa mazigo kwa mene uza pururu kuna mene kwa mene ama kuna pureti ya 3 million zona kwa mene uza eno mati ya mututezi ya sana vataya kwa mazigo ya pwito tupwelele kumuzi pururu kifuka mundore miraso wazima wati na sikini ima chinja wakara nande araba sikini chinja ona ni mafutu wae ora kunyawura wanduware mira pururu zwa nyawura munga isa munga kunyawura mpere ya wanduware mira wae nda kuka mashini ni fuu pururu Bururu jabe ndarama ni za bwindo. Aga seketwe wandarama. Wandarama? Kuli kusaka wandarama. Unaona kuseka kwa ndipo futi kani. Uzi wati mafuto ya ripo. Manje vore mera. Na energy ichoka. Ichoka. Chifuku agutia. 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 Atiago lollipop. Atiago chisoseji. Atiago chicken pogosi. Ah bururu vore mera. So wande kwa kutatla ingati sindi wapunzila. Nishufu ni ka deliverance. Manga, ufu ni ka deliverance of education. Kaili it is never too late. Not deliverance ama pempero, but deliverance of education. Of education. Uzi wakuti sukuru sisira. Kuri uja mzimai, wasiki stechani? Arigo sukuru. Arimu grade 9. Keep it up. Upitirize mwanti. Kifuga mzimai, ona uja. Chamele chini dabuisa nchamu. 69. Veni arimu grade 9. Pamela zaka siza sukuru wa zankara na maizi angati. Bururu gaili suzi wanangu wa mwari lakapena kujana kwevi wafu na sukuru. Oho. Ungando gamba na ibranji po. Aka mbachi zungu, aka mbachi nyanja. Po, utuwele mbaipo. Wa mbaipo. Uza kamba naishi tunuwa. Mabo zinanoa. Aka mbachi giriki. So, sukuru ni hapu ino. Haa. Nanga sukuru chape ni hapa charo. Kapena kuja. Nanguja kapena kufu ni kaka sukuru. Kasukuru, eh. Hahaha. Manye mbera ni kuhuze. Eluze. Gani ya sukuru ka? Uziwa, gani ya sukuru ni hapu ino. Maningi. Tunamu onapo winangu ise. Winangu. Anali minister. Anali minister. Bururu. Uenda amene tukamba anali wa minister wa chibemba so. Wa chibemba. Uenda amene tukamba pa kids. Soma tukamba. Uenda pa kids paja. Nga munzake kaja. Kakamba. Can you give me chicken burger? Wabwela wapunda wewe mchibemba. Na ene uwe ne umperefie chicken pox na alaria yoye ine isu. Pero na atema. Chicken pox. Chicken pox. Kuiba ni nakuti. Kupera waza tuwa minister chicken pox ni matenda. Oh sorry. Kai tuenze ku China. So unaona munga na Mozambique ilimo. Sukuru ni hapo ino. Bururu ni patani. Sukuru? Mhm. Bururu ina kuja na mu ati satisfied na hivyo. Satisfied. Muni pasi ya mene. Muni pasi ya mene satisfied. Usiba. Ni ja mene usiba bururu sukuru sisira. Sisira. Nasi hawa mene tukamba hawa mene. Usiba mene hawa mene baita ni wati madogota. Mhm. So meaning ikuti pa mene bali madogota. Futi baenda kupaunda. Bururu ugangara dogota dogitereti wachaya ufuna upaundi lapo ukwezeka wangara unisokoneza ukatoka pa dogitereti upaunda bura pa professor professor ukatoka pa professor iyo pa professor upitirira manje ubongara sa
Nishu wa Siriza. Wa Siriza. Kaya kukangara profesa. Wala ndi mugazi, uita ni wasa. Professor. Ugatoka pa profesa wenda pa usa. Wala ndi mugazi, uita ni wasa. Ayo, ya usa ni ya positing, indina nafaka. Oh, yeah. Manjereka ndiku usa. Hey, bro. Kwa mene chini baba, bro. Baba zimai. Muzambia. Kulichape profesa umoza wa mene nizi baba. Profesa Nkanduru. Oh, ruo, wamene wako. Nima tiwe nangu. Wako mundali. He, wamene. Nima tiwe nangu. Eh kuri chape kanduru. Azimai jentu punzire. Jentu punzire. Jua imwe daily mungana chape ngani yanu shitu yanu nyonyosha bana pa nyumba. Ha bururu. Na maziwa ya sagas. Kugurisa vitumbua. Ya sagas. Eh? Imwe mwe kachape ndipo mpeze kakuti daily vamudara vakabwera mwaiseni. Ah, wazima itentu punzire. Sukuru ni hapu kina. Ero jamene tukamba na wacha wamene vayenda enda usiku pulizi. You still have an opportunity. Ya kuti muka punzire. So hivyo ndiye timing ya mene hilo. Ya kuti manyamu uka usiku. Mwenda kuwenda kusagira vo sagira sagira. Uzapeza matenda. So jamene tukamba. Ndiye jamene tufotogoza. Ero jamene tufotogoza. Ndiye jamene tukamba. Maanje tukamba chani. Prime TV. Pamene tuenda kumarasti rasti. Kumarasti rasti. Nega tukambe maningi pa Prime TV. Pa Prime TV. Boza niyo ipa. Bururi ndia mene tukamba kuti murunga remegezeke. Satana afere kuturo. Ero mujimemba. Le safare. Satana afwenkule. Njiva mene tuafika manja. Njiva mene tuafika. Tukamba pa Prime TV ni yagu tini. Prime TV. Bururu. Is the best television in Zambia. So far. And in is it Central Africa or South in Africa? They're Africa. Bro, then it goes. Oro mwana ari so. Uzambira nyabe prime. Inaka ili pamene nauka pamene after na gona ija after my Piriton. Piriton na bora nauka. Ndiye bo mwana prime. Inakusakira mu kitchen. Ufunungura mapoto na Nati prime maybe by should introduce ndio yenyo on Prime TV. Oh. Ah, bro na isagira. Kuenda mu poto nipeza chiwawa. Ah. Ufunungura au munipeza maofosi yakapinda. Ah, ufunungura umunipeza ti mbovu zakapenda kupeza mahipu ya mosikito na ti Prime TV ni zai peza kuti kuona monga ni chakuti kazi ni TV station. Washawa wapwera kuipa. Washawa siba jairika ni chimozi kaidi washawa ni chimozi na mene tukamba kuti kampiripiri kagachoro bururu kampiripiri na mkankari kangono kababa ni semu na Prime TV mwange leka tubawuzi pari Prime TV koma chikuru sa mene mwele kila kusima ni chakuti ife tulina news ya mene hili bwaji genuine. Kuri ena kumanyuzi yo panga bururu. Bururu ilani tambisa kwa inango. Bururu. Muzuwa wa verengati 14 people have been killed. Mumazuro the same news boy verengati it has reduced to 13. How? Instead of increasing, it's reducing. Tambani ya metuwa mauti. Prime TV. Genuine. Well gathered news. Only the truth. Will set you free. The rhythm of television. Uwani kumbusa na kadansi. Then it got up a news. Bro. My program, my jammer took a bagutianango, Yaguseni, who sent so. My program, Yaguseni, Manimbo. Manimbo, I mean a muimba. Cosa Sidamu studio. Utapa Mutara in Manimbo. I was a video and a packing. I see that. Could have a man who was packing a gunumba. Utapa a vim by him and a packing a gunum. Come a prime to the Sani Purayim. Kamu tengo ni kangono wauti nasaga ya unga ni imosi. Sikuwa nena mkwana. So berani ku Prime TV. Then kuriba java wauti ya hii ise tufuna kuchita advertise. Prime berani. Ono na amene ino program ya amene tuwa ambarero. Bururu. Sponsorship. Sponsorship. You are very free. You are very much welcome. Welcome. Very much welcome. Leka tuwezi. Kuri wamene afuna kuti akiteko sponsor program. Iwe watindani ni murozi. Murozi. Mundia. Mundia. Kupembe uko. Kupembe feeding uko. Prizi twayamba manje. Tukabwera uko. Tufuna jambe ulete ndarama. Kutituyambe. Kuchita buwaji. Kupitiza na program. Tukwa rukamba pa advertising. Pa Prime. Uzi baguti ngati bantu bachanga muka. Ni barozi na batonga. Kwa sina. Iwa upu ndaguti Aisha. Kazi chepe chikusecha. Wafika mutau ni chafika chiseru kaka. Wabunda Aisha ufuno chisecha. Udabwa, upunda Aisha uchiku ina kasi njebe jise chayo. Waziwa. Vina changamuka. Kwa naka mba kutaya. Vina changamuka. Mutonga ni mutonga. Ero, Aisha ni Aisha. Omaga champuka sunga muku. Sunga muku ile. Lelavana hefe na mubaibu analimu. Analimu ya. Haba gugu. Anali mutonga. Hagai. Enze mutonga. Mara gai. Enze mutonga. Obedia. Anali mutonga. Osi. Unga mungu anise mutonga. Na uyu mnyamata uyu wenze na appetite maningi mubaibu. Anali kutia uyu. Usewo mbaipo mnani mandu wana kukonda futu. Sure, mwanga ujana gurisa ukuru wake. Pavagudia. Ndiye wamene esa o.
Esau. Goma kunari vantu vapetite. Shuwa uzwa supu ya mbuzi inamba kudala. Supu ya mbuzi inamba kudala na mu Bible ya Esau. Yamuri sa supu. Supu ya mbuzi. Eh, supu ya mbuzi. Nifase mwaichi. Gaira nani kamba chimemba. Na la kupela ukulu mwaichi. Wabemba. Esau. Lako kajako buwati tenga. Lek tenga. Uza tuwabemba na wewe manja hapa. Wanangala munga wabu chipata mazina. Oh. Mm. Ati awe. Mwana. Kapono kawino chanda. Serious? Mm. Don't go wewa mulenga. Ni mazina yonza? Ni mazina yonza ayo. Mm. Hmm? Mm. Leka fitalari. Umutonko fionpo chanda. Hmm. Leka fitalari. Yonza ayo. Wapi ya waisa? Hmm. Kuli wina angwana tenga ui ox tuzamugamba maningi. Hmm. Eh, but in November. Hmm. So tentu chite sobu. Kwa niku Prime TV. Eh. In case you want to sponsor this program. Eh. You can come over to Prime TV. Eh. Oh, kapera ndi mweba jabaguti. You are sumu enda enda maningi. Eh, tuzawa pasama number. Eh. Ya mene wanga tutumire. If you want to do business. Eh. With Prime TV. Mm. And Mazabuga Boys. Mm. Eh. Tuzawa pasani ya mene tuga mbaguti manumbers. You call us, then it was up with a press one. We give you good business. Bowser, bro. Eh, Kayamba na zero. Kayam number at Yamba na zero. Yabenango Yamba Yamba na Amelie Tugamba Jani. Plus. Plus, eh. Yatu oh, yamba. Plus in a zero. Plus 260. Manja at Yamba. Ba, pass number. 09777. Eh, any boys up of foot. 09777. 53 97 91 Nishi ya kuila. 0977 53 97 91 Na inango 0977 Then 36 73 31 Nishi ya kuila. 0977 36 73 31 Nishi ya gwira. Tuatenga business. Tuareta pa Prime TV. Tuye ndira pangati. Pamo pamozi. Chifuga famene tugamba. Ndiye famene tufotogosa. Eno famene tufotogosa. Ndiye famene tugamba. Manji ugamba jani. Ugamba jani. Nigamba Prime TV. Oh, wezo wani sogonesa. Ugamba jani. Prime TV. Ati? Prime TV. Uzigambisa, uga mbachani. Prime TV, the rhythm of television. Mamba kupunzira. Nipatari. Uzi wakapezeka na mundu waina na uma amba kuhina. Hey, ukukoya bugini. So hapa nape mbatu menye lego me to you, nane ni sweteko. Nane ni menye me to you, nane ni ineko. Uineko. Yeah. Naona kuti mahipu ya yoga. Nipatari. Kuri mundu wa mena ini na kumbuyo. Yoga. Gwira, panibai. Bachai, bye bye. Panibai, batanafa na mape. Bachai, bye bye. Bye, bye, bye. Mazabuga Boys has come to stay. Continue watching Prime TV until next time. Tigamba kuti bye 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 b